Leo karibuni sana, karibuni wote, na nianze kwanza kwa kuwashukuru wote kutoa muda wenu kwa ajili ya kuja kusikiliza presentation hii fupi kabisa, lakini ambayo naamini itakupa vitu vingi ambavyo itakusaidia kwenye maisha. Na awali ya yote, nafikiri wote tuna sababu kubwa sana ya kumshukuru Mungu kwa maisha mazuri, tuna sababu kubwa sana ya kumshukuru Mungu kwa kutupa ile ule utashi na kile kiu cha kutaka kupata mafanikio. Na mimi naongea, naitwa Enos Salema, na mimi ni baba, ni mume, na nashukuru kwa kweli katika maisha yangu nimekuwa na ndoto za kupenda sana kufanikiwa, na nimekuwa ninapambana katika vitu vingi sana. Nimefanya biashara nyingi sana ndogo ndogo, na kumbuka wakati mwanafunzi nasoma niko chuo, nilikuwa nafanya biashara ndogo pale, nauza vocha, napamba kumbi za maharusi. Kote huko nipo kwenye kuhangaika, kwenye kutafuta kipato. Na mpaka nikamaliza masomo yangu, mimi nasoma computer science, kumaliza degree yangu, nikatoka hapo nikaingia kwenye ajira, nikawa nafanya kazi Vodacom, na kipato kilikuwa kinakuja kizuri cha kawaida tu, lakini niliona ya kwamba siwezi nikafika kwenye ndoto zangu, siwezi nikafika kwenye malengo yangu kwa kupitia ile ajira ambayo ninayo pale. Na sisemi hivyo nikimaanisha kwamba kuajiriwa ni kitu kibaya au kufanya kazi Vodacom ni kitu kibaya, hapana. Nasema hivyo nikimaanisha inabidi ifike wakati mtu ujitathmini, ujiangalie, alafu ujiulize, je, hichi ambacho ninakifanya nikiendelea nacho kina uwezo wa kunifikisha kule ambako mimi natamani kufika? Na mimi moja kwa moja niliona wazi kabisa ya kwamba kazi yangu pale haina uwezo wa kunifikisha kwenye ndoto zangu na malengo yangu. Kwa hiyo kabakia kuna mawili: aidha nikubaliane na hiyo hali halisi, kwa maana kwamba nibakie hivyo hivyo, au nitafute njia nyingine ambayo ina uwezo wa kunifanikisha zaidi. Na najua kwa kawaida au kwa urahisi ni kukubaliana na ile hali halisi na kusema maisha ndivyo yalivyo, tubaki hivyo hivyo. Lakini kuna wengi ambao ndani mwao waga bado wanataka kupambana zaidi. Na mimi naamini wewe ambao unanisikiliza hapa ni mmoja kati ya wale ambao wanataka kupambana zaidi. Kwa hiyo wakati bado nipo kwenye ajira, nikawa naangalia fursa tofauti ambazo naweza nikazichukua na zikanisaidia kwenye maisha. Nikaanza kupambana na kuumiza kichwa nifanye nini, na nikagundua kitu pekee ambacho kinaweza kanifanikisha ni kama nikiweza kumiliki biashara yangu mwenyewe kubwa. Na unajua ukiwaza kumiliki biashara kubwa yanakuja maswali mengi sana kichwani, zinakuja changamoto nyingi sana kichwani. Na labda nikupe kitu kimoja nilikisoma wakati bado niko nafanya kazi, bado nipo kwenye ajira. Nilikutana na kitabu kimoja kimeandikwa na mwandishi mmoja anaitwa Robert Kiyosaki, kinaitwa Rich Dad Poor Dad, ambacho kikawa kinaongelea aina tofauti za watu duniani katika kutengeneza kipato. And then kikaja kitabu cha pili kinaitwa Cash Flow Quadrant, ambacho ni kama vile kiligawanya watu katika makundi makubwa manne kutokana na namna ambavyo wanatengeneza kipato. Kwa wakasema kuna kundi la kwanza la employees, na huyu ni mwajiriwa na ni mtu ambaye kipato chake kinategemeana na yeye amefanya nini, amesoma nini, masaa ambayo yupo kazini. Kwa hiyo kwa kifupi anakuwa na kikomo cha kipato, lakini pia ukiwa umeajiriwa unajua kuna kauzuri kake kidogo. Unakuwa una security kidogo. Hata kama utafanya kazi kwa bidii sana bado kuna mshahara unaweza ukaingia. Ingawa pia kuna insecurity kwamba muda wote ajira inaweza kapotea, lakini kila kitu waga kina upande mzuri na upande mbaya. Na ni vizuri mtu kuweza kunyambua hizo upande zote, alafu uone wapi ambako wewe unapataka zaidi. Lakini mara nyingi watu wakichukia ama wakichoka kuwa waajiriwa, waga wanaenda kwenye kujiajiri, kuwa self-employed. Mtu anasema nope, sitaki tena kuwa nipo chini ya mtu mwingine, nataka nianzishe biashara yangu, kampuni yangu, niwe boss of my own, you know, niamke muda naotaka, nipambane ninavyotaka. Na ukiwa umejiajiri kwa maana hiyo self-employed, kuna uzuri wake kwa sababu unaamua mwenyewe masaa yako ya kazi, unaamua pia kipato cha kutengeneza. Lakini pia kuna ubaya wake kidogo, kwa sababu kipato chako kinakuwa kina kikomo. Kina kikomo kwa sababu siku ina masaa 24. Na mara nyingi watu ambao wako self-employed unakuta wanatengeneza vipato ambavyo vinawahitaji wao kwa asilimia kubwa sana. Upo kwenye biashara ambayo wewe usipokuepo asilimia kubwa ya kile kipato hakiji. Kwa unakuta watu wengi ambao wako self-employed hawezi kwenda likizo, wakiwaza kwenda mbali na biashara zao wanawaza hasara ambayo wanaweza wakaipata pale. And then kuna hili kundi la tatu, hili la big business owners, wafanyabiashara wakubwa. Hawa ni miliki, wanamiliki biashara kubwa, na unakuta wameajiri pale watu wengi mno kwenye biashara zao. Na nafikiri ndoto ya watu wengi ni siku moja waweze kuwa wamiliki wa biashara kubwa. Ifike wakati ambapo unatengeneza kipato ambacho akikutegemei wewe ama kitokani na jitihada zako wewe binafsi.
Na unajua ukiwa unamiliki biashara kubwa namna hiyo, umeajiri watu wengi pale, unatengeneza kipato kikubwa, una security. Of course inakuja na changamoto zake, kuwa manage wale watu. Unajua wanasema one employee is equal to one headache, kwa kuna challenges zinakuja pale. And then kuna hili kundi la nne ambalo ni kundi la investors. Investors kwa maana ya kwamba wawekezaji. Na ukishakuwa unatengeneza kipato kikubwa, sasa hapo unaanza kuwa na kipato cha ziada ambacho unaweza ukakiwekeza ili kikuzalishie pesa. Kwa hiyo tofauti kubwa kati ya hawa big business owners na investors ni kwamba a big business owner, mmiliki wa biashara kubwa, ana watu ambao wanamfanyia kazi yeye. Alafu huyu investor, pesa ndo ambayo inamfanyia kazi yeye. Sasa mimi nilivyosoma hichi kitabu, wakati huo nilikuwa nipo hapa, nipo employee, mwajiriwa. Na of course nikatamani niweze kuhamia huu upande wa kulia, kwa sababu huu unakupa passive income, maanake income au kipato ambacho hakikuhitaji wewe uwepo. Ukiwa upande wa kushoto unapata active income, kipato ambacho kinahitaji wewe uwepo pale. Sasa swali kubwa linakuja, utawezaje kuhama kutoka huu upande wa kushoto kwenda upande wa kulia? Nikirudi back kwenye story yangu, huko nyuma nilikuwa nimefanya biashara nyingi sana ambazo ni za aina hii, self-employed. Nauza vocha, maanake nikiuza napata hela, nisipouza sipati hela. Napamba kumbi za maharusi, nikipamba napata hela, nisipopamba sipati pesa. Lakini ilifika wakati nikawa natamani niweze kuwa upande wa kulia, niweze kuwa mmiliki wa biashara kubwa. Na changamoto zinakuja pale unapoanza kuwaza ufanye nini ili uweze kuwa mmiliki wa biashara kubwa, ufanyeje ili uweze kupata manufaa ya hawa watu ambao wanamiliki biashara kubwa. Na kwa kawaida asilimia tano tu ya watu duniani ndo ambao wapo huu kwenye huu upande wa kulia, kwa maana ya kwamba wanamiliki biashara kubwa na ni wawekezaji. Asilimia kubwa, asilimia 95, wapo upande wa kushoto. Lakini niongelee kibinadamu, utajiri wote, asilimia 95 ya utajiri, mali zinamilikiwa na hawa asilimia tano ambao wapo upande wa kulia, alafu asilimia 95 waliobakia ni kama vile wanagawana ile asilimia tano. Sasa swali kubwa ambalo mimi ningependa wote tujiulize ni wewe unatamani kuwa upande upi? Upande huu wa kushoto au upande wa kulia? Bila shaka kama unatamani kuwa mfanyabiashara mwenye mafanikio, utataka kuwa upande wa kulia. And then swali lingine linakuja, utawezaje kuhamia upande wa kulia? Kwa sababu kabla ya kuwa investor, kabla ya kuwa mwekezaji, inabidi kwanza umiliki biashara kubwa. So swali linakuja, utawezaje kuwa investor? Utawezaje kuweza kuwa na pesa ya kuwekeza wakati hauna hiyo pesa? Let's say leo hii hauna kipato, and then hapo pia mtu anakupa wazo, anakuambia bwana, uweze kuwa mwekezaji. Utapata wapi pesa ya kuwa mwekezaji? Na ukisema okay, nataka basi niwe na kampuni niweze kuajiri watu. What if hauna kampuni leo ambayo unaweza ukawaajiri watu and then uweze kutengeneza hicho kipato? Kwa sababu tumesema ili tuhamie upande wa kulia, inabidi aidha uwe mfanyabiashara mkubwa, kwa maana kwamba unamiliki biashara, umeajiri watu pale, ama ni investor, pesa yako inakufanyia wewe kazi. So what if hauna pesa ya kuinvest? What if hauna kampuni ambayo unaweza ukaajiri watu? Utafanya nini bado ili uweze kuhamia upande wa kulia? Na jibu ni moja tu, anzisha biashara ambayo muda wako unaweza ukakupa manufaa sawasawa na pesa. Nikimaanisha nini? Anzisha biashara ambayo unapowekeza muda kwenye hiyo biashara unakulipa kama vile mtu mwingine anavyowekeza nini? Pesa. Kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho watu wote tunalingana ama tuna utajiri sawasawa, ambacho ni muda. Wote tuna masaa 24. Kwa hiyo mimi na wewe tukitafuta biashara ambayo unaweka muda, alafu huo muda unakulipa sio tu kutokana na leo umefanya nini, bali unaweza ukakulipa milele, then unaweza ukaja ukahamia kuja kuwa mfanya biashara mkubwa. Biashara ipi ambayo inaweza kukufanya hivyo? Biashara ya mtandao, network marketing. Na mimi binafsi naweza nikasema ni mojawapo ya watu ambao kunufaika sana na mfumo wa biashara ya mtandao, mojawapo ya watu ambao maisha yamebadilika sana kwa kupitia mfumo wa biashara ya mtandao. Na huyu Robert Kiyosaki ambaye ameandika hivi vitabu vya Rich Dad Poor Dad, na kushauri visome Cash Flow Quadrant, aliongea hichi kitu kimoja muhimu sana kwamba there are only two things you can invest, time and money, and of the two time is more important, kwamba kuna vitu viwili tu ambavyo unaweza ukawekeza, muda na pesa. Na kati ya hivyo muda ndo muhimu kulikoni hata pesa, kwa sababu ukiweza kuweka muda wako sehemu sahihi unaweza ukakuletea matokeo makubwa sana. Ukiweza kuchannel muda wako vizuri unaweza kukuletea matokeo makubwa sana. Na labda nirudi kidogo nyuma kwangu mimi mwenyewe, kwa sababu haya ambayo tutayaongea leo mimi binafsi amenisaidia, na nitakushirikisha kidogo namna ambayo mimi amenisaidia, sio ili nikuonyeshe mimi nimenufaika kiasi gani, hapana,
nataka tu nikuonyesha kwamba hichi ambacho tunaongea kinafanya kazi kweli. Hichi ambacho tunakiongea hata wewe ukiamua pia unaweza ukakipata. Lakini pia nitakushirikisha kwa sababu kitu ambacho mimi nimepata si kwamba ni dili au ni bahati nasibu, hapana. Ni mfumo wa biashara ambao wewe unayenisikiliza ukiuchukua ukiufanyia kazi na wewe pia unaenda kunufaisha hivyo hivyo. Mimi nilipokuwa nimeajiriwa niko Vodacom, sina hela nyingi, sina muda mwingi. Lakini vyote ninavyo kidogo, nakaela kadogo na kamuda kidogo. Nikaamua kuanza kuwekeza muda wangu kwenye mfumo wa biashara ya mtandao. Kila siku nikawa naweka masaa mawili kwenye biashara. Saa moja muda wa lunch, saa moja nikitoka ofisini jioni. Masaa mawili kwa siku. Nilifanya namna hiyo kwa muda wa miezi tisa. Ndani ya miezi tisa masaa mawili ambayo naweka kwenye biashara yakaanza kunilipa vipato vikubwa sana zaidi ya mshahara wangu. Kwa nikaamua niache ajira yangu mwaka 2008 nika resign and then nikaingia kwenye biashara moja kwa moja. Na kuanzia 2008 mpaka leo namshukuru Mungu nimeendelea kuutumia muda wangu vizuri. Nakumbuka mwaka 2008 nilivyo resign nilipata mtu akaniambia bwana Enos unaweza tukaenda kuexpand biashara Zambia. Kambia Zambia okay fine twende. Nikaenda Zambia nikaanza kujenga biashara yangu ya mtandao Zambia. Na hivi leo ninavyokuambia Zambia waga naenda labda mara moja kwa mwaka. Mwaka huu wote nafikiri bado sijaenda. Lakini kila mwezi napata sio chini ya milioni 2.5 kutoka Zambia. Kwa nini nakupa hizo information? Ili uone muda ambao niliuwekeza unaendelea kuniingizia kipato mpaka leo. 2010 nika expand biashara yangu Burundi. Mpaka leo kila mwezi kuna kipato kikubwa zaidi hata cha Zambia ambacho kinaingia kutoka kwenye biashara yangu ya Burundi. Vyote hivyo vinatokana na kuwekeza muda sehemu sahihi. Kwa leo hii nikiangalia namna gani maisha yangu binafsi yamebadilika, nikiangalia namna gani ninachokifanya kinaendana na you know watu wakubwa duniani wanachokisema, vyote hivi ni kwa sababu tu nilitambulishwa kwenye mfumo wa biashara ya mtandao. Na mimi binafsi nashukuru nilikutana na mfumo wa biashara ya mtandao kwa kupitia kampuni ya Forever Living Products, ambayo inawezekana ni kitu kigeni kwako, labda sio kitu kigeni. Ila mimi nikwambie kitu kimoja. Hii biashara moja hii kuna watu wengi wamefanikiwa nayo Tanzania na nje ya Tanzania, na kuna wengi ambao wameshindwa. Vile vile kitu kingine chochote kile, kuna watu wengi wanafanikiwa, kuna watu wengi wanashindwa. Muhimu kuliko ni vyote ni wewe kama wewe kuangalia, wewe kama wewe ukitaka kuifanya ufanyeje ili uweze kufanikiwa. Kwa sababu kama kuna walofanikiwa maana yake mafanikio yapo. Lakini mimi pia katika hii experience yangu ya muda mrefu, sasa hivi naongea na miaka 10 kwenye hii biashara, kila siku ninakutana na watu ambao wanaifahamu Forever, tena wengine wamewahi kuifanya. Lakini kwa sababu yoyote ile wanagundua kuna maeneo ambao walikuwa wanayakosea, ndio maana wakashindwa kupata mafanikio. Na mafanikio ya kweli kwenye Forever ni makubwa kuliko ni ambavyo unaweza kudhania. Wote hapa tuna ndoto, tuna malengo. Mimi kwa kweli nikiangalia wakati naanza hii biashara, malengo yangu, vipato vikubwa ambavyo nilikuwa natamani kuvipata, nashukuru tumeweza kuvipata, kuishi nyumba nzuri, kuendesha gari nzuri, kuenjoy maisha, ni vitu ambavyo nilikuwa natamani niweze kuvipata, na nashukuru kwa kweli Forever imenisaidia kuweza kuvipata. Sasa wala usifanye hii biashara kwa sababu mimi nimefanikiwa. Kwa sababu mimi nikifanikiwa imaanisha wewe umefanikiwa. Nataka ufanye hii biashara ama usifanye hii biashara kwa sababu umeona wewe uwezi kufanikiwa, ama ufanye hii biashara kwa sababu umeona wewe unaweza kufanikiwa. Na mimi nitakusaidia kukupa vitu vichache ambavyo vitakuonyesha kwa nini uwe una uhakika kwenye hii biashara. Na nitaongelea vitu vikubwa vinne, nitaongelea kampuni, nitaongelea soko, nitaongelea mfumo ambao tunautumia, na mwisho tutaonyeshana watu waliofanya hii biashara wamepata nini. Sasa nikianza kuiongelea kampuni, unajua kwenye biashara ya mtandao unaingia partnership na makampuni. Maana hiyo kampuni ambayo unafanya nayo biashara ikiondoka, na wewe biashara yako imekufa. Kwa hiyo lazima uone uhakika na hiyo kampuni. Na mimi moja wapo ya kitu ambacho kinanipa uhakika kwenye Forever, nikiangalia tu namna gani ni kubwa, lakini nafurahi zaidi kuangalia namna gani inazidi kubadilika kuendana na wakati. Namna gani inabadilika kuendana na technology. Sasa hivi tunavyoongea Forever inaenda kusherehekea miaka 40 mwakani. Tutakuwa tuna miaka 40, imeanza 1978, imeanzia Marekani, makao makuu yapo Marekani, sasa hivi imeshasambaa zaidi ya nchi 160 duniani, na wao wanaongoza duniani kwenye kulima aloe vera na kuzalisha bidhaa ambazo zinatokana na mmea wa aloe vera. Na mimi kwa kweli nilivyogundua kwamba Forever wanajihusisha na aloe vera, kilikuwa ni kitu kingine ambacho kilinipa ujasiri wa kusema hii ni biashara ya uhakika. Kwa sababu aloe vera sio kitu cha mpito, sio kitu kimevuma afu kitaondoka, hapana. Ni kitu ambacho tangia kimekuja kwenye jamii kimeendelea kuwepo. Na actually ukiongelea aloe vera leo hii,
kila utakapokwenda, whether ni vijijini, mjini, wanaifahamu aloe vera. Kwa Forever wamechukua aloe vera, alafu katengeneza bidhaa za aina nyingi sana. Na unajua tukiongelea uhakika kibiashara, hautakiwi kuangalia tu ubora wa bidhaa. Unatakiwa uangalie ubora na uangalie soko la hiyo bidhaa. Na mimi nashukuru Forever imepambana na vyote. Ubora, quality ya juu sana. As a matter of fact, ukiwa unafanya hii biashara ukimuuzia mteja bidhaa akitumia isipomsaidia ndani ya siku 30 anapewa garantia, anarudishiwa pesa yake. Bidhaa zetu zinaudhibitishwa kimataifa. Inaona kwanza kwa sababu zinauzwa nchi 160, maana yake vyama ama mamlaka za chakula na lishe nchi 160 zimepitisha hizi bidhaa. Sasa turudi kwenye upande wa biashara, kwa sababu tupo hapa kuonyeshana namna gani wewe pia unaweza ukanufaika na hii biashara. Unajua ukiwa unafanya biashara lazima uangalie hii biashara ambayo unaifanya, je, imejikita kwenye maeneo ambayo yana soko? Leo hii ukiongelea wellness industry, ukiongelea sekta ya afya, sekta ya kupendeza, sekta ya urembo, ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi sana. Sasa mimi nitakuonyesha makundi ya hizi bidhaa zetu ili uweze kuona namna gani ukianza hii biashara hata unakuwa unafanya biashara kwa kupitia bidhaa ambazo zina soko kubwa sana. Ili ni eneo la kwanza, bidhaa za urembo. Na ukiongelea urembo si leo tu wala si jana, milele. Kitu chochote kinachohusiana na urembo huko nyuma na huko mbele tunapokwenda kimekuwa kina soko kubwa sana. Kwa Forever kuweza kujikita kwenye bidhaa za urembo, tayari mimi kwangu hiyo ni ishara ya kwamba wamejikita kwenye eneo ambalo lina soko kubwa. Lakini sio urembo tu, wanatengeneza pia bidhaa za matumizi ya kila siku ya kawaida. Hivi ni vitu ambavyo kila unayekutana naye leo anatumia. Kila unayekutana naye leo anapiga mswaki, wanaume tunatumia aftershave, hapa kuna perfume, kuna shampoo, kuna conditioner, and watu wanatumia hizi products na wow, wanapata matokeo mazuri sana. Sasa nataka upate picha, umezungukwa na watu wangapi leo wanaoga, wanapiga mswaki, wanatumia deodorant, maybe wanataka ngozi zao ziwe vizuri. Kwa kama una bidhaa za kuwasaidia kwenye hayo maeneo, hilo ni soko la uhakika liko hapo. Unachohitaji ni wewe kuzifikisha tu. Kuna watu wangapi unawafahamu leo wana changamoto za ngozi? Ngozi zao zikuwa zinasumbua, and then labda wanataka ngozi zao zirudi kuwa vizuri. Tuna bidhaa sisi ambazo zimewasaidia watu katika hayo maeneo. Ukiongelea afya leo, mojawapo ya changamoto kubwa sana katika afya ni kwa sababu ya sumu nyingi ambazo zinaingia mwili wetu kila siku. Unajua kila siku tunaingiza sumu kwenye miili yetu kila siku. Vyakula tunavyokula, vinywaji tunavyokunywa, vitu tunavyopaka kwenye ngozi zetu, vyote hivyo vinaingiza sumu ndani ya mwili. Na hizi sumu ambazo zinaingia ndani ya mwili hizi ndio ambazo zinaenda kupelekea matatizo mengi sana. Sasa mimi na Fry Forever wana hii bidhaa inaitwa aloe vera gel ambayo kazi yake ya kwanza kubwa ni kusaidia kuondoa sumu mwilini. Na mwili wako kisha uondolea sumu, system nyingi kwenye mwili zaanza kufanya kazi vizuri. Lakini pia hii aloe vera gel itasaidia kuupa mwili wako lishe ambayo imekamilika. Mwili ukipata lishe ambayo imekamilika, kila system ndani ya mwili itaanza kufanya kazi vizuri zaidi. Mwili ukipata lishe ambayo imekamilika, kinga itaongezeka, mfumo wa mmeng'enyo chakula utaanza kuwa vizuri. Kwa ni bidhaa ambayo kwa kweli imegusa maisha ya watu wengi mno, na watu wenye changamoto nyingi sana za afya wametumia hii bidhaa na imewasaidia sana. And then tuje tuongele eneo lingine katika afya, afya ya uzazi. Unajua leo hii changamoto kwenye uzazi ni kubwa mno. Na Forever wana hii bidhaa ambayo mimi nashauri wanandoa wote watumie. Wanaume ukishafika miaka 35 kwenda juu, hebu anza kutumia hii bidhaa. Kwa nini? Kwa sababu wanaume ukishafika miaka 35 kwenda juu, ki natural, yani kibiolojia tu kwa kawaida, ile tezi dume yako inaanza kupanuka kwa kasi. Na ukichanganya na sumu, ukichanganya na kutofanya mazoezi, unavyopanuka kwa kasi, kuna ambao inawapelekea mpaka kuja kupata prostate cancer, kansa ya tezi dume. And leo hii tuna bidhaa ambayo inasaidia kubalance hormone zako ili ile tezi dume isipanuke kwa kasi. Lakini pia hii bidhaa najua tunaiuza sana kwa sababu kwa wakina baba pia inatuongezea uwezo wetu kama wakina baba. Na sio kwamba ni bidhaa ya kina baba tu, hata wakina mama pia wanatumia. Na kuna huyu rafiki yangu mmoja anaitwa Edmund, yeye aliamua kudili sana na hii bidhaa, akaanza kuimarket kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, na ilikamsaidia kibiashara, akatengeneza faida ya milioni 2 ndani ya miezi miwili. Maana yake ni wastani wa takriban milioni 1 kwa mwezi kwa kupitia tu mitandao ya kijamii. Kwa nini naishirikisha hii story hapa? Kwa sababu mimi nataka ukiwa unaiangalia Forever usiangalie tu kama ni kampuni nzuri inatengeneza bidhaa nzuri. No, nataka uiangalie kama mfanyabiashara.
na ukiangalia kama mfanyabiashara, maanake utaona hili soko kubwa ambalo limekuzunguka, ambalo wewe pia unaweza ukaenda kunufaika nalo. What about tukiongelea bidhaa za kupunguza uzito? Watu wangapi unawafahamu leo wanatamani kupungua? Tuna packages nzuri sana za kumsaidia mtu apungue uzito wake, na tuna shuhuda nyingi mno mno za watu ambao wametumia wakapata matokeo mazuri. Wengine ni vijana wadogo, wengine wa mama walivyojifungua, yani kuna watu wa rika tofauti, watu wa mazingira tofauti ambao wametumia hizi bidhaa na zikawasaidia, watu wazima, wanaume, wakina baba. Nataka uwaze kama mfanyabiashara. Yaani usipokee hii elimu kama vile tu ikufanye uelimike, hapana. Nataka uianalyze, uinyambue kama mfanyabiashara. Na ukiinyambua kama mfanyabiashara, maana yake anza kujiuliza nani amekuzunguka leo ambao unadhani anaweza kanufaika na hizi bidhaa. Kama yupo, maana yake tayari una fursa ya biashara. Sasa tunakupa sisi hizi bidhaa zote hizi, unakuwa una uwezo wa kufanya nazo biashara. Bidhaa ambazo zina soko kubwa sana. Mama mwenye mtoto mdogo, kuna bidhaa ambazo zikamsaidia. Mama mjamzito, kuna bidhaa pale ambazo zinaweza kumsaidia. Sasa swali linakuja jepesi tu, tunafanyaje hii biashara? Unajua kwa kawaida biashara namna ambavyo zinafanyika, bidhaa inatoka kwenye kiwanda, inaenda labda kwa distributor mkubwa, kisha inaenda kwenye duka la jumla, kisha duka rejareja, kisha kwa mteja wa mwisho. Ndio kawaida biashara zinafanyika. Huyu ana faida yake, huyu ana faida yake, huyu ana faida yake, huyu ana faida yake. Sasa forever kwa kutumia mfumo wa biashara ya mtandao, hawatumii mfumo wa kawaida ambao tumeuzoea. Badala yake, wao wakizalisha bidhaa, wanakupa nafasi ya wewe kununua moja kwa moja kwao, alafu kamuuzie mteja moja kwa moja. Kwa hiyo unataka uliwaze lile soko kubwa ambalo limekuzunguka. Wale watu wanataka kupungua, wale wazazi wenye watoto wadogo wanasumbua kula, wale watu wanataka ngozi zao ziwe vizuri, wale watu wanafanya michezo wanataka wawe na misuli, wote tuna bidhaa za kuwasaidia. Nataka uwaze hili soko kubwa ambalo limekuzunguka. So leo wewe una uwezo wa kununua bidhaa kwenye kampuni unazozitaka wewe, ukawauzia ukapata faida kubwa sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye unagawana naye faida. Lakini tukurudi nyuma kabisa kwenye somo letu, tuliongelea umuhimu wa kuwa mfanyabiashara mkubwa. Ukinunua, ukiuza, ukinunua kuuza, unapata hela nyingi, lakini wewe sio mfanyabiashara mkubwa. Wewe ni self employed, maana yake biashara yako inakutegemea wewe. Sasa forever inakupa nafasi kwa wanaotaka, sio lazima, kwa wanaotaka uweze kuwa mfanyabiashara mkubwa. Na mimi nachofurahi, una uwezo wa kujenga team. Unajua kwenye ukianzisha kampuni yako unaajiri watu, wale watu wanakuwa waajiriwa wako, your employees. Lakini kwenye forever umwajiri mtu, bali unawashirikisha watu wengine hii biashara, na wenyewe wanavyoamua kuifanya wanakuwa wanamiliki biashara zao wenyewe, ni mapartner wako. Na watu wote ambao chanzo chako, chanzo chao ni wewe, labda umewaambia watu watano wakapenda wakajiunga wakaanza kufanya, na wenyewe wanaambia watu wengine huku, hii timu yote hii, chochote ambacho wananunua kwenye kampuni, kuna asilimia ambayo wewe hapo unalipwa. Na nikirudi nyuma kwenye maelezo yangu, wakati nimeajiriwa yale masaa yangu mawili, mimi niliamua kuweka tu ratiba. Kila siku muda wa lunch nakaa chini na mtu mmoja namueleza hii biashara. Nikitoka ofisini saa 11 nakaa chini na mtu mmoja namueleza hii biashara. Kwa kila siku nikaa naongea na watu wawili. Nikiongea na watu wawili kwa siku, maana yake ndani ya mwezi nimeongea na watu 60 ambao ni namba kubwa kweli kweli. Katika 60 hao ambao nimeongea nao, haiwezekani wote wasinunue, wote wasipende. Yaani wanajichuja wenyewe. Kuna wengine wanaishia kuwa wateja wangu, kuna wengine ambao wanaishia kufanya biashara. Kwa mimi hiyo ikanisaidia, biashara yangu ikaweza kupanuka, ikakuwa kwa kasi sana. Lakini siku hizi tuna hii power kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na tuna watu ambao wameshaanza kutumia vizuri mitandao ya kijamii, na kwa kweli inawasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Mmoja wapo dada anaitwa Sarah. Yeye alipopata neema ya kuwa mjamzito, akabidi abaki nyumbani, awe anashindwa kuzunguka. Kwa akaanza kutumia Facebook, Instagram kupromote biashara yake, na alikuwa anatushirikisha faida ambazo ametengeneza mwaka jana. Oktoba milioni 2,600,000, Novemba 3.7, Disemba 3. Jumla mwaka jana ameweza kubakia na akiba ya milioni 19.4 inayotokana na faida tu za kuuza hizi bidhaa. Na asilimia kubwa ya mauzo yametokana na mitandao ya kijamii. Sasa mimi na wewe tunatumia muda kiasi gani Facebook, Instagram, WhatsApp? Kwa nini tusijipange vizuri? Kwa nini tusitumie hii fursa ili tuanze kutengeneza kipato pia vile vile? Kuna ambao hawajatumia mitandao ya kijamii but yet wameweza kufanikiwa. Kwa hata kama wewe sio shabiki ama you're not a fan completely wa mitandao ya kijamii, you can do it. This guy anaitwa Dustin, yuko Makambako, amejoin Forever 2014 akiwa na lengo la kumjengea mama yake nyumba
na akafanikiwa, amemjengea mama yake nyumba ndani ya miaka miwili tu, akaanzisha mgahawa, ameanzisha saluni kubwa sana iko Njombe huko, kali kweli kweli. Lakini yupo dada mwingine pia vile vile anaitwa Zawadi, ambaye yeye kwa kweli stori yake mimi inanigusa katika namna tofauti, kwa sababu alikaa muda mrefu, miaka mingi, ni mtu mzima na alikuwa hajaweza kupata mtoto, na changamoto zake kwenye mtoto zilikuwa ni changamoto ambazo zinaweza kutatulika. Na uzuri akaanza kutumia bidhaa za Forever, sasa ile Clean 9 ambayo ni package yetu ya kumsaidia mtu kutoa sumu, lakini pia itasaidia kubalance system nyingi sana. Na Mungu si Athmani, akaweza kupata mtoto. Na tuseme kila ambaye apati mtoto basi atumie hizo bidhaa atapata. Kila mtu tunaelewa changamoto yake ni tofauti, lakini mimi nafurahi tuna shahuda za watu wengi tu ambao walikuwa na changamoto kwenye hilo eneo, na sasa hivi wametumia hizo bidhaa zimewasaidia. Kwa Zawadi akaweza kupata mtoto, lakini pia hii nyumba inaonekana hapa ameweza kujenga kwa sababu ya hii biashara. Ameanza tu 2013, na alivyoanza alikuwa mjasiriamali anapambana kwenye vitu vingi kweli kweli, akaweka vyote pembeni akaamua tu kukomaa na hii biashara, na sasa hivi ameweza kupata mafanikio makubwa mazuri, ana enjoy maisha yake, na ni mtu ambaye kwa kweli tunaona kabisa anaenda kufika mbali sana. Na si huyo tu, wapo wengine wengi, wapo vijana wadogo ambao kwa kupitia hii biashara wameweza kuachieve malengo yao mazuri. Kwa udada anaitwa Neema, amemaliza chuo IFM, na alipomaliza chuo akaamua hatafuti kazi sehemu yote, anafanya tu hii biashara peke yake, na anaendesha maisha yake vizuri, ana usafiri wake, anaendelea kuishi, ana enjoy, anafurahia uhuru. Hii biashara imemgusa katika namna nyingi sana. Yupo Genesis hapa, Genesis amenoi gari yake akiwa mwanafunzi bado yuko chuo. Na na share story pia za hao watu, kwa sababu inawezekana wewe unanisikiliza labda ni kijana, au kuna mtu unamfahamu labda ni kijana tu kama hao wanaonekana, and yet bado labda anaomba hela kwa wazazi. Sio mbaya kusaidiwa na wazazi, lakini imagine kuna kijana mwenzako yuko chuo alafu amenunua gari akiwa bado mwanafunzi yuko chuo. Na wapo ambao tangia join Forever, whether waliamini au hawakuamini, lakini wamefocus kwenye hii biashara na sasa hivi wako mbali kweli kweli. Mmoja wapo ni udada anaitwa Veronica Kundia, ambaye anaendesha leo gari ya ndoto yake. Ni mtu ambaye anaishi maisha mazuri, anapenda kusafiri, ana uhuru wa kusafiri, yani maisha yamebadilika kabisa kwa sababu tu ya hii biashara. Kwa mimi na wewe leo wakati tunaisikiliza hii biashara, mimi nataka uione katika nyanja zote. Kwanza ni fursa ya kukusaidia kutengeneza kipato kidogo tu cha ziada. Lakini cha pili ni fursa ya kuweza kukupa maisha tofauti kabisa. Uendeshe magari ya ndoto yako, you know, uweze kuishi vile ambavyo unatamani kuishi. Yuko dada mmoja anaitwa Blandina, amejoin Forever, anapanda daladala. Mtu wa kawaida sana. And then akatoka hapo, unajua ukishatoka kwenye daladala unaenda kwanza stage ya kwanza, kwanza unaanza kukodi kodi bajaji hapa na pale, alafu akanunua gari yake ya kwanza, Toyota Harrier. This is Blandina. And leo tunavyoongea, Blandina anaendesha gari ya ndoto yake, Jeep, brand new 0 kilometer. Na sio hivyo tu, anafanya investments. Kuna apartments nzuri sana zinajengwa na National Housing, wataalamu wa Dar es Salaam, ziko Morocco pale, naye ameweza kununua pale moja. You know, ameenda vizuri mpaka siku moja ITV walimkaribisha kwenye kipindi cha jarida la wanawake waweze kumhoji, aweze kuhamasisha na watu wengi. Sasa nataka upate picha tu wapi wewe unaweza kufika na hii biashara, kwa sababu hakuna limit ya utafanikiwa kiasi gani. Wewe ndio ambao unaenda kuamua. Hii nyumba inaonekana hapa imejengwa na familia ya Mr. and Mrs. Mgoyo, ambao wao ndo wanaongoza kwenye hii biashara kwa Arusha, wana mafanikio makubwa sana, na mimi nafurahi wao ndo walikuwa watu wa kwanza kujenga gorofa kwa kupitia hii biashara. Ni kama vile wamefungua mlango. Na najua kuna mtu unanisikiliza unasema isee, na mimi naitaka hii nyumba. Naomba tu nikwambie kuna siku hizi picha zitabadilika, utakuwa wewe na unawapenda wewe na nyumba kubwa unaoitaka wewe. Kwa sababu hawa nao kuna siku walikuwa wageni kama wewe wanasikiliza hii biashara. Mimi nashukuru mimi na mke wangu tulifuata, tukawa watu wa pili kumiliki gorofa. Nashukuru hii biashara imetusaidia. Nikiangalia hii nyumba, nikiangalia hiyo gari pembeni, ni vitu ambavyo kwa kweli ungetuambia kwamba Forever inaweza katufikisha huku, pengine tungeona ni kama vile labda utani, kama vile masiara, lakini imewezekana kwetu kabisa. Na si hayo tu, hii biashara pia inakupa nafasi ya kuenjoy maisha. Kila mwaka kuna safari na unalipiwa kila kitu kwenye hizi safari. Mwaka huu tulikuwa tumekwenda Dubai, tulikuwa takriban wa Tanzania 150 kwenye hii trip ya Dubai. Na kwa kweli mimi siwezi kuelezea raha na namna ambavyo tunaenjoy waga tukienda kwenye hii safari. Seriously, unapata mafunzo, lakini pia nafasi ya kuconnect na watu wengine ambao wana mafanikio makubwa, nafasi ya kupata kuenjoy maisha. Kwa inagusa karibu kila eneo la maisha.
na mimi naipenda hii biashara kwa sababu kila sehemu ya maisha yako itaguswa. Na kwa hayo yananifanya nione kwa kweli hii biashara ni zaidi ya biashara. Itakupa kipato lakini itakupa nafasi ya kuenjoy. Mwakani mwezi wa 4 tuna trip ya kwenda Dallas Marekani. Na pengine unanisikiliza, I don't know ni lini leo unanisikiliza, inawezekana kabisa na wewe tukawa wote kwenye hii safari mwakani mwezi wa 4. Kila mwaka zipo hii safari. Ikikosa hiyo siofu, kuna mwezi wa 10 mwakani Marekani. Zikikosa hizo zote siofu haziishi, kila mwaka zipo. Kwa mimi nataka nikukaribishe si tu kwenye biashara. Hii ni zaidi ya biashara ndugu yangu. Kwa sababu biashara kazi yake ni kukupa pesa tu, na bila shaka forever inakupa zaidi ya pesa. Na kizuri kabisa kuliko ni vyote, ukianza hii biashara tunafanya kazi kwa pamoja. Tunashirikiana, tunasaidiana. Na tunasaidiana vipi? Tunajua kabisa ukianza hii biashara, lengo lako la kwanza upate wateja wa bidhaa. Lengo lako la pili upate watu wa kujiunga kwenye biashara. Sasa ukiwa mgeni, kumwelezea mtu bidhaa paka elewe inakuwa changamoto. Kumwelezea mtu biashara paka elewe inakuwa changamoto. Kwa kuna namna tunakusaidia. Ya kwanza, kama kuna mtu anataka kumshirikisha, badala wewe kukaa naye chini kuongea naye, wewe kaa naye appointment. Alafu sisi ndio ambao tutakuja nini? Kuongea naye. Na badala ya kumleta mtu mmoja ukitaka kwenda speed au labda ratiba yako ni ngumu au una muda wa kila siku leta mtu mmoja, andaa kikundi. Ukasema na Enos, Jumamosi hii nataka niandae marafiki zangu 5-6 sehemu fulani tuwafundishe. Baada ya wiki moja, wiki nyingine tena 5-6, unajikuta muda mchache tu lakini unakupa mafanikio mazuri. Lakini pia kuna mikutano ambayo tunaifanya kila wiki. Una nafasi ya kuwa unakaribisha wageni wako kwenye mikutano ambayo tunaifanya. Na mtu yote ambaye utamwalika kwenye mkutano, kama akipenda biashara anajiunga kwako wewe. Kama akipenda bidhaa ananua kwako wewe. Lakini pia sasa hivi tumetengeneza videos ambazo zinatoa maelezo ya hii biashara. Kwa mtu unataka kumtambulisha kwenye biashara au kwenye bidhaa, unamrushia tu video anaangalia. Na achana na hayo, pia tuna mkutano kama huu ambao tunaufanya kwenye mtandao. Kila wiki ipo hii mkutano. Kwa umeukosa huu usiofu, wiki ijayo mgeni wako anaweza kapata. Kwa hiyo ukiangalia, ukianza biashara hauendi kupambana mwenyewe. Tunaenda kusaidiana, tunaenda kushirikiana. Na ukitaka kuanza ni rahisi sana. Unawasiliana tu na yule ambaye amekukaribisha hapa, atakusaidia, utajaza naye form. Baada hapo mtachagua bidhaa za kuanzia. Ukishanua tu bidhaa zako umeshaanza. Ukishaanza tu tutakaa chini na wewe sasa kwa ajili ya kuanza kuweka mikakati. Mkakati sasa ni namna gani utauza, namna gani na wewe utaweza kujenga timu. So kwa kifupi tumekuonyesha leo mfumo ambao kwanza unakuwezesha kuwa mfanyabiashara mkubwa, kampuni ambayo iko imara ambayo unaweza kuitegemea, bidhaa ambazo zina soko kubwa kulikweli, na tayari kuna watu wameshafanya wamefanikiwa. Kwa hiyo kinachobakia ni wewe kujipa nafasi. Na mimi nitakuacha tu na haya maneno machache sana. Unajua tukiachana hapa utaenda kukutana na watu aina tatu. Ngapi tatu? Tunaenda kukutana na watu ambao hawajui hii biashara lakini wanakushauri. Ni kama kichekesho, mtu hajui kitu lakini anakushauri. Lakini kichekesho zaidi kwa yule ambaye anakubali kushauriwa na mtu ambaye hajui hicho kitu. And then tutakutana na kundi la pili la watu ambao wanaijua hii biashara, wameifanya na wakashindwa. Na wenyewe pia watakushauri. Na binadamu kawaida akishindwa kitu waga anasema hicho hakiwezekani. Yeye atakushauri. And then tutakutana na kundi la tatu la watu ambao wanajua, wamefanya na wakafanikiwa. Na wenyewe pia wanakushauri. Mimi nakushauri, aliyekukaribisha hapa atakushauri. Kwa pamoja tutafanikiwa. Ukiwa mwenyewe unaweza kuona ngumu, lakini kwa pamoja tutafanikiwa. Na kwa uhakika kabisa haya yote ambayo tumeyaongea yanawezekana kwa kila mtu, na hii biashara inaweza kumfanikisha mtu yeyote. Ukiingia tu kwenye biashara, tuendelee kuweka nidhamu ya kibiashara, tufanye kazi kwa pamoja, hakuna ambalo litashindikana. Mimi naomba niishie hapo na niwatakie wote heri, na Mungu akubariki sana kwenye maamuzi ambayo unaenda kuyafanya. Mimi nilifanya haya maamuzi miaka 10 nyuma, na leo mimi na familia yangu tuna sababu kubwa sana za kumshukuru Mungu kwa sababu tu ya haya maamuzi ambayo tumefanya. Naamini na wewe na maamuzi ambayo unaenda kuyafanya yatakusaidia wewe, familia yako na wote ambao wamekuzunguka. Asanteni sana na Mungu akubariki. Wasiliana na yule ambaye amekupa hii information. Asante sana.